Najua wanadamu tumekaa katika maisha ya vikwazo, na unaweza jipata tu umekwasika bila kujua ni kwa nini umekwasika. Lakini ni vizuri ujue kwamba pia katika vikwazo ukuwe kimakini sana, kwa sababu kuna kitu tu kitakuja kitakuweka katika hali ya kuhuzunika, hali ya kukwasika, na unajipata kwamba umetoka katika hali nzuri na umejiweka katika hali mbaya. Kwa hivyo roho ya vikwazo ni sehemu moja ambayo imesababisha mwanadamu kutokuendelea katika maisha, katika huduma, katika mambo yake. Unaweza kuasika tu kwamba huwezi fanya kitu fulani kwa sababu umeona ama umefanyiwa jambo fulani. Na hiyo ndio mambo ambayo nataka nikufunze uelewe kwamba vikwazo pia ni mtego, na ni vizuri uepukane nayo katika makwazo. Makwazo mojawapo wa roho ya shetani ambayo imeachiliwa katika mwanadamu, ama anapambana ili amwangushe mwanadamu kupitia katika vikwazo. Kwa hiyo unajipata kwamba umetoka katika msingi kupitia katika katika kukwasika. Labda ulikuwa na bidii, ulikuwa unaomba, ulikuwa unahubiri, ulikuwa unafanya chochote, ulikuwa unafanya tu kazi bila kusukumwa, lakini vikwazo vimechangia pakubwa kukuweka katika nafasi ambayo unafanya vile unataka. Kwa hivyo vikwazo, Biblia inasema kwamba katika nyakati za mwisho kutatokezea na mambo kama hayo. Hali ya vikwazo itainuka na utajipata tu umekwasika bila kuchokozwa. Utajipata tu umekwasika bila kujua ni kwa nini umekwasika. Lakini unajua tu nilikwasika kwa sababu ya mchungaji, nilikwasika tu kwa sababu ya fulani, nilikwasika tu. Unakwasika tu, na baada ya kukwasika utajipata tu sasa wewe uko flat. Hauna ile bidii ya kusonga mbele. Unaweza kuwa ulikuwa unataka kufanya kitu fulani, ulikuwa unataka kununua kitu fulani, na ukasikia mtu alinena ama kuna kitu kilifanyika na ukakwasika. Kwa hivyo ni roho za nyakati za mwisho ambazo zilinenwa zitakuwapo. Na hapo ndio maana unapata kwamba ujue kwamba katika kazi yako ya huduma ama kazi ya Mungu hakutakosa vikwazo, lakini wewe unafaa kupigana na hali ya vikwazo ili uweze kuwa mshindi. Katika kitabu cha Luka 17 kuanzia kwenyewe utapata jinsi tunazungumziwa katika vikwazo ama makwazo. Makwazo ni roho ambazo zimeinuka na zinafanya mtu anakwasika tu. Tunaendelea, lakini ulikwasika kwa sababu ya mchungaji, ulikwasika kwa sababu ya bishop, ulikwasika kwa sababu ya mtu fulani, lakini ukiangalia unaona kwamba wewe ndio unaumia, kwa sababu ni roho ambayo imekuja ili kupate katika nafasi mbaya ama ikuweke katika nafasi mbaya. Umekwasika tu kwa sababu ya mke wako, umekwasika tu kwa sababu ya mume wako, umekwasika kwa sababu ya mtoto, umekwasika tu. Biblia yangu inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, mambo yasababishayo watu watende dhambi hayana budi kutukia, lakini ole wake mtu yule anaye sababisha.
Sijui yako inasema namna gani, kwa sababu kuna lugha hii inazungumza kuhusu makwazo. Makwazo hayana budi kuja. Kwa hivyo makwazo hayana budi kuja kwa waliookoka, lakini katika makwazo kukuja, anasema ole wake kwa yule ambaye anajua kujizuia na kujikontroli katika makwazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo makwazo yapo, na yapo ili kukuweka katika nafasi ambayo sio mzuri, kukwasika tu na kukwasika tu. Jiulize, umekwasika kwa sababu gani? Kwa nini umekwasika? Boniface, kwa nini umekwasika? Yaani unatembea tu lakini unajihisi kwamba kuna vile moyo wako umekwasika kwa sababu ya fulani. Umekwasika tu kwa sababu ya kanisa. Yaani umekwasika kwa kanisa. Unajua kwa kanisa ni kuonyesha umekwasika kwa watu wote. Umekwasika tu, unafanya kazi lakini hata kama ni kampuni umekwasika kwa ajili ya hiyo kampuni. Kwa hivyo ni roho ambazo zipo, zihakikishe kwamba zimekuweka katika nafasi ambayo sio mzuri. Mathayo 24:3. Hebu chukua hii ndio tumie hii. Makwazo hayana budi kuja kwa wale ambao wanamjua Mungu. Hii kwa nini mwamji? Silikuwa tu inafanya mzuri kwa nini? Hizo vitu nataka zinaangaliwa mapema vizuri. Makwazo hayana budi kuja kwa walio mjua na kumtambua Mungu. Sawa sawa. 24 tuanzie 30. Tuanzie 3. Tuanzie 24:3 mpaka 10 and 12. Nasema hivi. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mesudini, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraka wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kukuja kwako na nayo mwisho wa dunia? 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwatanganye. 5. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watatanganya wengi. 6. Ninyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali. 8. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ambayo yatafanya watu wachanganyikiwe, wakae katika vikwazo, kwa sababu ni mambo ambayo yametabiriwa katika nyakati za mwisho kwamba yatakuja kutokea. Na kwa sababu yatakuja kutokea, tunaambiwa kwamba Yesu aliwaarifu mapema, kawaambia msipokaa kimakini mtajipata mumekwasika kwa sababu ya njaa, mumekwasika kwa sababu ya magonjwa, mumekwasika kwa sababu vitu ambavyo vinafanyika katika duniani ama nchi yenu. Kwa hivyo ni vizuri tu kukaa ukijua kwamba tayari
katika nyakati hizi haya yote yapo, na yanafaa usimame imara ukijua kwamba Mungu atakusaidia ili utoke katika vifungo vya vikwazo. Kwa hivyo vikwazo, ukiona tu nakwasika, ujue kwamba umeingia katika hatari. Na kwasika tu kwa sababu ya, hata kuna vile tunakwasika kwa sababu ya president, na kwasika tu, unajua hata kujui, lakini umekwasika kwa sababu yake. Kwa hivyo karibu sana mzee. Kwa hivyo ujue kwamba katika hiyo hali makwazo yapo, lakini yapo, na wewe unafaa ujue kwamba nitajikontroli namna gani. Nataka nikuulize, makwazo ni nini? Maana ya makwazo ni nini katika mwanadamu? Vile tunasungumuza, mtu anakwasika tu, na tumeambiwa haina budi kuja kwa waliookoka. Kwa hivyo inaingia tu, unajipata tu kwanza watu wa roho ndio wanakwasika sana. Upale tu alikwasika kwa sababu ya mama fulani, alikwasika kwa sababu ya baba fulani, ya mtu fulani. Sana sana umekwasika kwa sababu na ubiri, lakini wewe umekaa tu pale, lakini unafinyika kwamba ulikwasika kwa sababu ya mchungaji. Umekwasika tu kwa sababu ya mtu fulani. Umekwasika kwa sababu ya mzazi alikwambia kitu fulani, unakwasika tu. Boniface, unaweza kwasika kwa sababu ya mzazi. Sasa alikwambia tuma pesa, unakwasika tu, nasema hii simu tena sitaichukua tena. Sasa hiyo ni mojawapo ya roho ambayo ina affect mwanadamu. Mwanadamu anatembea lakini inamdhuru. Kwa hivyo makwazo maana yake ni hiyo. Na makwazo ni nini? Maana ya makwazo nitaanza kukupatia katika Luka namba 1 ama kipengele cha kwanza. Makwazo yanakuja hivi. Maana ya makwazo yanakuja kumfanya mtu akae akimlaumu mwingine. Unakaa tu, lakini unakaa ukiwa unamlaumu fulani. Naona tu fulani ndiye anaweza kuwa anafanya mimi ninateseka. Ule fulani ndiye anaweza tu kuwa anafanya mimi ninaumia. Kwa sababu makwazo yakiwa yameingia ndani ya mtu ataanza kuchukia mwingine. Katika Luka 7:19. Luka 7:19 kipengele cha kwanza kinasema kwamba unamlaumu mtu. Na tutaanza kuona ni nani aliyemlaumu. Kwa hivyo haifai umlaumu mtu. Kama umepata unasoma Luka 7:19 hadi 20. Nasema hivi, ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? 20. Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? 21. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa unajua ni swali ambalo hawa watu kabla hawajatumwa wangeuliza Yohana, ni wewe ndio ulitabiri huyu atakuja, na sasa wewe tena unatutuma twende tumuulize ni yeye ama tungoje mwingine? Kwa hivyo ni kuonyesha Yohana alikuwa amechanganyikiwa na alikuwa amekwasika kwa kile ambacho alikuwa anapitia. Kuna vile unaweza kuwa hata unatoa sana, unaweza kuwa unajituma sana, na jambo linatokezea ili likuwekee katika vikwazo, na hapo ndipo utaanza kumlaumu
mtu, tamlaumu hata mchungaji. Utaona kwamba huyu ndiye anasababisha nipitie hii. Na hiyo ndio inafanya hata mtu kuna uwezekano aseme madhabahu ile iko na madhara kwangu. Haoni faida katika maisha yake. Lakini katika hiyo hali Yohana ametabiri na akasema kuna mtu anakuja nyuma yangu. Lakini imefika mahali huyu jamaa amefungwa, ako gerezani. Na sasa anawaita watu, anawaambia endeni mkamuulize Yesu mwana wa Mungu, ni yeye ama tungoje? Sasa unaona tayari alikuwa ameisha na amekwasika kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Ninapitia hii, nimefungwa na nilitabiri unakuja. Na kwa nini haunioni? Kwa nini hauoni nikiumia? Kwa hivyo endeni tu mkamuulize ni yeye ama kuna mwingine, ili Yesu ajitokeze aseme nilikuwa nimesahau ni mimi. Lakini Yesu hakuwa haja na hiyo. Yesu alielewa kwamba yeye ndiye alitoka katika nafasi na amejipata katika hiyo hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba katika makwazo yanaumiza mwanadamu sana. Makwazo yanafanya mwanadamu anachanganyikiwa, anakosa kujielewa, anaanza kulaumu watu wenye hata wako karibu na shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hawa watu wakati walienda katika mkutano ya Yesu hakuwa na haja kuwajibu, lakini alikuwa na haja kuona kile ambacho anafanya. Waone tu kile ambacho anafanya. Na baada ya kuona, na akawaambia endeni muambie kile ambacho mmeona. Unaona? Sasa unaona Yesu na ni Yohana anapojipanga kusema kwamba tena wacha niwarudishe, hapo ndipo naye kichwa yake inataka kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho ya makwazo ni roho mbaya sana, na inafaa uchunge sana ili usimlaumu mtu ambaye hayuko karibu nawe. Wakati mwingine unaweza kuwa unaumia kwa sababu ya wewe mwenyewe, kulingana na vile mwenyewe unafanya, kulingana na vile wewe umefanya nini. Ukisikia Yoheli anasema harueni mioyo zenu, ni kuonyesha kwamba tumrudie mahali ambapo wewe mwenyewe umeangukia. Ulikuwa unaingia kanisani bila kusukumwa, ulikuwa unajitolea, hakuna kitu ambacho kingekuja kikushawishi ujipate umerudi nyuma. Hata wakati wa mvua huu ungeulizwa, si ungoje mvua ipoe, unasema mimi najua Mungu ananijua vizuri sana, naenda. Lakini kwa sasa roho ya makwazo inasema wenye kuenda waende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo ni mambo ya nyakati za mwisho ambayo yamefanya watu hawana imani na wamebaki kuweza kufanya nini? Kwa sababu najifunza kwa huyu jamaa anaitwa Yusufu. Yusufu ni mtu mzuri sana. Wakati watoto wao ama mandugu zao walimuuza, huyu jamaa hakuna mahali penye Biblia inasema aliwalaumu mandugu zao ama wazazi wao. Biblia inasema kwamba huyu jamaa alikuwa strong na alipitia katika hali zote akiwa anajua kwamba Mungu atakuja kufanya jambo, atakuja kutimiza ile ndoto. Na baada hiyo unapata kwamba wakati wa njaa walikimbilia Yusufu. Kwa hivyo ni vizuri kujitenga na roho ya makwazo, kwa sababu Yohana alikwasika juu ya Yesu, alikwajisika kwa ajili ya Yesu. Kwa hivyo uchunge sana, usikuwe unakwasika kwa sababu ya mchungaji ambaye anakuwekelea mikono na wewe unakwasika kwa sababu yake. Tafadhali yule mwenye anakuja anasema mchungaji, hapo umenichokora bwana, na nakwambia okay, sawa, nisamee na sitarudia tena. Lakini yule mwenye anakwasika huko, alafu unapata
hata uende wapi unapata kuna madhara itakufuata. Kipengele cha pili, ama tunapata jambo la pili, makwazo maana yake ni kuachilia kile ambacho kimefanyika kikue kwa muda mrefu. Kuna jambo ambalo lilifanyika, ama kuna jambo ambalo limefanyika na unaacha kulishughulikia ili liishe kwa haraka, unaliacha kwa muda. Na hayo ndio mambo ambayo yanafanya yanakaa ni kama kitonda katika maisha yako. Ni vitu gani ambavyo labda mtu alikukosea, bado unang'ang'ana nayo, unasema haki ya Mungu tutaachania mbinguni. Dada alikwambia mbinguni mtaitwa mseme haya shikaneni mikono na nataka kuwaombea muosameane. Huko hakuna story kama hiyo. Kwa hivyo tujifunze kusahau yaliyopita. Tujifunze kung'ang'ana na hali ambayo inapigana na wewe ama na sisi, ili ikuachilie kwa haraka. Hata kama mtu amekukosea, jaribu sana kung'ang'ana na hilo jambo ili likuachilie kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiacha likae kwa muda, pia litakuletea madhara. Ndio maana unapata katika Methali, kitabu cha Methali 18:14. Methali 18:14, somaji. Methali 18:14. Ukiacha hilo jambo likae kwa muda, litakuletea vitonda sana. Roho ya mtu